kuona kwamba hao viongozi wa makanisa wanafuata directive ya rais na health protocols au wafuati. Nataka kuamrisha ninyi kila Jumapili lazima kila chief na chief aende kwa makanisa makanisa ambayo kwa eneo lake, kuona kwamba hao wenzetu wanafuata amri ya serikali, wanafuata all the health protocols, ili tuweze kusaidia kumaliza ugonjwa wa corona na tukue na wananchi ambao kwa afya bora katika wilaya hii. Ule chifu ambaye atafanya hivyo basi ana nafasi katika serikali ya Kenya, because jukumu yetu kama serikali ni kulinda maisha ya wananchi. So kila Jumapili kila chifu sasa chifu mtakawana mnaenda kwa makanisa, mnakaa hapo, mnaambia wananchi observe all those health protocols, masharti ya afya ya kunawa mikono mara kwa mara, ya kuweza kusalimiana na kukeep social distance. Na mnapiga picha, mnatumia mimi kwa WhatsApp every weekend. Kuna wengine wanaenda kanisa Saturday, wengine Friday. Ninyi mnachua, ni chukumu yenu kufanya hiyo kazi. Tuko pamoja majibu. Haya, mambo ya watoto. Serikali yetu imefunga mashule yote na colleges yote. Kwa nini? Kwa sababu